Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania inawatangazia mchujo wa tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa mwaka huu wa 2019 kwa kanda ya Pwani, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Mtwara na Lindi. Mchujo wa kwanza utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu wa 2019 majira ya saa 4 asubuhi katika msikiti wa Makukula uliopo Buguruni hapa Dar es Salaam. Makundi shiriki ni pamoja na juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, ambapo washiriki ni wavulana na wasichana. Na kwa upande wa juzuu 30, washiriki ni wavulana pekee. Usajili utafanyika kwa maamiri wa wilaya kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 26 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2019. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali piga simu nambari 0654798171. Kumbuka, Qur'an ni ustawi. رمضان وأهلا مرحبا.